Tulishuhudia vituko. Maji ilitokea Kiamunyi ikakuja ikatubeba hapa. Vyombo zangu zilienda hata sina hata yeni sahi. Hiyo maji ilikuwa inaingia stage 140. Akakuja kataifatia ipitie nyuma ya hizi nyumba. Na kitu ikafanya akuchimba vizuri mtaro ikafikisha hapa. So hiyo maji yote ilikuwa inaishia kwa shimo tu hapa, shimo ya kwa hii namba 9 chini. Na hakuna mahali maji ilienda chini tu. Mvua ilianza kunyesha saa 7, ikaisha saa 10, saa 10 ndio nyumba zetu zilianza kubomoka. Sasa tukatafuta tukaenda cha chingine hapo tukalala. Sasa ndio tumekuja asubuhi tumeanza kuhama na tupi penye tunahamia. Mungu naitwa Titus Yako. Mimi ni mkaaji wa hapa. Nimeishi hapa for 5 years. Jana tulishuhudia vituko. Maji ilitokea Kiamunyi ikakuja ikatubeba hapa. Vyombo zangu zilienda hata sina hata yeni sahi. Hiyo mtaro yenye imechimbwa hapo ilichimbwa na harama. Na akakataa, sijui alikataa ama alifanya haja kujenga. Ndio maana unaona imetubeba. Unaona? Hiyo maji ilikuwa inapita huko. Jamaa akakuja akapendua ikapita hapo. Imetubeba. Hizi manyumba zote unaona hizi zote mwenyewe wako na hasara kubwa sana. Haya watoto wangu karibu wabebwe. Kidogo tu ndio wazombwe. Waliamushwa ndio wakaokolewa. Vyombo zangu zilienda, kitanda ilianguka, vyombo za kupikia ilianguka. Ndio hivyo. Hai, hatujawahi. Hiyo tu mtaro ya harama. Hiyo drainage inatokea wapi kufika wapi na ilikwamia pama nini? Inatokea milimani. Hebu ongelea tu hiyo drainage. Anza drainage. Inatokea Olive. Anza tu kwa kusema hii drainage. Drainage inatokea Kiamunyi. Inakuja inapitia Olive, inakuja inapitia Faredi, inakuja ilikuwa inapita huko kia divertiwa, ikapita hapo. So hiyo maji ilitokea juu. Hata jana Faredi ilikuwa inapitika, ilikuwa imejaa, kujaa kabisa. So kukinyesha huyu inakuja na baki hapa au kuna vyenye huyu inapita? Sasa hakufikisha, hii mtaro hakufikisha kwa mtoni. Jo alikuwa anafaa afikisha kwa mtoni, Ndarugu. Ndio yaacha kusimama. So venye ilisimama labda ikapata hiyo shimo. Unaona venye imebomoa? Imeharibu kabisa. Imeharibu. Mpaka hata hii boma nyingine iko hapo nyuma. Mpaka hata mwenyewe aligonjeka hata alienda sijua tujui hata yuko wapi. Kwa machina ni Rono. Okay. Machina yangu ni Ronald Rono. Mimi ni mkaaji wa hapa. Na kuanzia chana nimetoka chop. Kufika njiani watu okay, napata simu wanatuambia mambo imeharibika huku, manyumba simeanguka. Enyewe kufika hapa hata mstuko tu tumelala nje, ukijaribu kuona tangu chana tulifaa hivi mpaka saa hii. Kitu kingine nasonda sana kwa mtu ambapo unashinda ukizunguka nakwambia simama baki usisonge songe hivi kando. Sasa kitu iliendelea chana ni hiyo maji. Na hiyo maji arama mwenyewe alichimba, hiyo maji ilikuwa inaingia stage 140. Akakuja kataifatia ipitie nyuma ya hizi nyumba. Na kitu ikafanya akuchimba vizuri mtaro ikafikisha hapa. So hiyo maji yote ilikuwa inaishia kwa shimo tu hapa, shimo ya kwa hii namba 9 chini. Na hakuna mahali maji ilienda chini tu. So ukiangalia hapo ni kama ni fault. So tukebomba tu arama kama ameanzisha kitu amalizie. Sieti awache watu apate mashakani. Kama ingekuwa usiku mtu alikuwa hapa ndani, alikuwa ndani, alikuwa kwa nyumba hiyo masaa kabla ya hiyo mvua. So tungeomba tu arama, ukifanya kitu tafadhali kamilisha, usituache kwa suspend. Nimemaliza. Kwa majina naitwa Judy Kwamboka, mimi ni mkazi wa hii area. Jana maji ilitupata ikabomoa manyumba. Sasa tunahama na sio naamia wapi. Yenye tunaomba tu serikali mtusaidie penye tunaweza enda tukae kidogo ndio tuone wetu tutasaidika kidogo. Hii ya shule nyai inaitwa Muslim, maji imejaa huko. Sasa penye tunahama tuchapata hata nyumba, hata tu watoto wataenda shule hiyo Monday ikifika.
Senye maji ilikuja. Maji ilianza kitu, mfuo ilianza kunyesha saa 7, ikaisha saa 10 ndio nyumba zetu zilianza kubomoka. Sasa tukatafuta, tukaenda cha chingine hapo tukalala. Sasa ndio tumekuja asubuhi tumeanza kuhama na tupi penye tunahamia. Ni vitu tunapeleka vitu wapi? Napeleka tu protein ingine next ni yake ndio tujue venye kutakuwa sasa tuje serikali itatusaidia aje.